Are you ready? Are you ready? One, two, three, go. Sija come show business issues. Nime come show business issues. So kidharau staff yangu cut issue. Baada ya haja kubwa, ndio utajua ni issue. Niaje kuni ndogo ndio inaasha moto kubwa, kupika dish ndogo kwa pan kubwa. Sasa ipataje tumbo ndogo hizo zenye njaa kubwa? Mara ndogo na minyoni kubwa zaidi anakonda na jamaa kijikondesha na mkono ndogo, bezi ya spirits kubwa. Akili ndogo kutoka kwa ubongo kubwa. Miwani ndogo kuwekwa mbele ya macho kubwa, vision kiti ndogo ikaliwe na kubwa. Sayansi ndogo, experiments ndio kubwa. Kwa area ndogo, hiyo pressure kwao ni kubwa. Jogeto ndogo zina expose makubwa. Kasura ndogo ina dent kubwa ni kaa. Kiraka ndogo imeshona na uzi kubwa. Kwa nguo ya mtoto mdogo na matusi kubwa. Chili kidogo upigwe na mshangao kubwa juu. Ni yupi mdogo akukuita wewe mkubwa? Sura ndogo na smile kubwa. Rinda ndogo kwa mwili kubwa. So na mistari kidogo tu ndani ya ba kubwa. Kwa ndogo saita meza Guinness. Na lips ndogo kwa sprite kubwa. Sini image ndogo na thirst kubwa. Aibu ndogo ndogo zikichoma picha kubwa juu. Kaplea kadogo kakifunga gol kubwa. Ndio kademu kadogo kanabeba ball. Sija come show business issues. Nime come show business issues. So kidharau staff yangu cut issue. Baada ya haja kubwa. Ndio utajua ni issue. Kuni Mbichi. Nice. Stop.